Hivyo unafikiri mimi niko mkimya, mimi ni mjinga, si ndio? Eh? Sijui ni kitu gani ambacho jaribu kufanya. Sasa nisikize, tena unisikize vizuri. Wewe huwezi kuingilia penzi langu na Shedu, umenisikia? Mkono. Ni kweli. Talk to us. Hivi Mr. Jaffer, upo hapa chini umekuja kilikizo ama umekuja kukaa kabisa? Tunafahamu kwa familia yako imekuwa mkombozi wa mpingoni kwa miongo mingi. Je, wakazi wa mpingoni watarajia kitu gani kutoka kwako kikubwa? Guys, what you're doing is illegal. Come on. Mr. Jaffer, labda unaweza kuniambia chochote kuhusu Mr. Carlos Santana? What did you say your name is? You said you're Judy. Judy. I think this is the end of the interview. Kumbe ni mwana habari. Tena muwe macho zaidi. Ikilazimika kuwasiliana, basi tutatumia hizo simu mlizopatiwa. Narudia tena. Mufanye bidii kwenye kazi. Muwajibike. Muda wa kulipa kisasi umewadia. Amekuwa busy kiasi. Dai papa. You are brave. Umempiga bosi nyuki. Usiogope matokeo. Hata kija na paramenda mzigo. Huyo salamu zake tuzitaki. Mwanjua nini? Mwanjua. Mwanjua. Si yule tena. Si yule. Alikuja na mema siku zisi. Inauma sana, inauma. Yani hata mimi pia nimejisikia kulia kabisa. Inakuwa yani mtu anamkata vipi mwenzake mkono tena wa kulia? Mimi mwenyewe nishawahi kufanya kazi kwa Jafari. Nani ninavyomjua huyo bwana hawezi kuwa hata nzi. Wanajua sote na wao gura moja. Madara. Madara. Wanaficha ukweli au madara? Shida gani? Mheshimiwa, wanakijiji wamekasirika mheshimiwa, na wanaelekea kwa Kai, wamepata habari kwa Kai yuko. Naona wamebeba moto, nafikiri wanaenda kumchomea nyumba. Kwa nini? Hapana, wanaadhibu mtu yote ambaye anashirikiana na wewe.